Mike Mahonge, Bukumbe kutoka Bumula, Ngoma County. Mungu ambaye naendelea. Nataraji wale watu wenye tumekuwa nayo kwa kikao kila mara hapa, nimewaelezea hii maneno. Na nyinyi nikiongea hapa huwa mna hapo tu nikisema, na serikali inasema nyinyi hapo. Mazungumzo imeanza. Na mnazungumza. Hii mazungumzo itaenda kuwa hivi. Baina ya serikali na opposition. Raila Odinga akicha kusukumuza akuje as opposition leader. William Ruto kama president wa Kenya. Handshake ikue handshake before the door, not the handshake after the door. Unanielewa? Si atumalize kuongea alafu naenda kusalimiana huko nje. Na nikimalizia ndio mtaniruhusu dakika moja ni address rais wangu William Ruto. Ambaye tumekuwa tukijadili hapa hii maneno mara mingi. Nyinyi watu mmekuwa mkiandamana. Mara mingi nimekuwa nikiwaambia, unatoka kwa nyumba unaenda kuandamana lakini haujui nyinyi unaenda kuandamana. Wewe ulikuwa unaenda kwa sababu unga ujuke. Raila alikuwa anataka nusu mkate. Na sasa imefika. Wakati ule nilikuwa nawaambia hapo kwamba huyu mtu anataka nusu mkate, ulikuwa mnasema kwamba unga ujuke. Juzi niliwaambia kwamba kwetu Bungoma, sasa hii unga wananunua na mia. Mkapika makelele. Nilipatia watu utafiti muende muulize, unga ni mia ama si mia? Ni mia ama si mia? Mia. Wakati rais aliwaambia kwamba Order. Kuna baadhi ya watu waendangi nyumbani, apikangi simu, ajuje yanaendelea. Kama huyo ajana na yeye. Rais aliwaambia kitu kimoja. Uka utashuka kwa sababu ya kuvaa sufuria kwa kichwa. Na ni wakati sasa imefika. Saa hii tumevuna mahindi, unga imeshuka. Na nilikuwa nawaelezea mambo ya economic juice. Demand ya supply iko na retrojua na nini? Yeah. Sasa nyinyi wakuambia mnatoka mnaenda kuandamana unapigwa risasi kule kwa sababu unasema unataka unga ushuke. Alafu huyu amepiga kazi zake. Wakati sasa unataka kuongea. Sasa hiyo information. Wamepatia demand gapi? Tatu. Anataka ministry tatu kama mtui. Hiyo ndio baba anataka sasa. Anasema apewe ministry tatu. Hiyo ndiyo anataka. Wakati tulikuwa tunakimbia kwa juu unasema atunga ushuke, unga ushuke. Utaona hiyo ukiongelea. Nitakwambia next week. Order, order. Kama uko na swali unaiomba. Mimi niko kwa kula naongea na nakwambia na nimeongea mara mingi wewe ni Mkenya. Wakati nilikuwa naelezea hapa hii maneno, mlikuwa mnasema mimi natetea sana serikali. Lakini nilikuwa nakusaidia wewe. Usiende ukiandamana kama hujui kitu unaandamania. Mimi nimeandamana mara mingi. Mimi nimepigia Raila Odinga mara mingi kuliko wewe. Mara tatu. Hii ndio siku mpigia na huyu akapita. Mtu mnaenda mnampigia kura, mwenyewe badala ajunge kura zake, anaacha zikienda, alafu anaweka nyinyi muende muandamane. Sasa yeye anaenda hivi. Wakati ule kijana yetu Wetangula, tukamsaidia tukampatia kura 80%. After kufanya hivyo aenda handshake ilikuwaje? Ndio nataka kuambia William Ruto hivi. Raila Odinga akikuja kama mnaenda kuongea, waje akuje aende akae kama opposition leader. Asikuje hadi aingie kwa serikali. Akiweka kichwa kizoko tu hivi tunamuelewa. Wewe mwenyewe ulimuona wakati ulikuwa deputy president. Uliona vile alikunyanyaza. Kashako anajua. Kashako uzuruhusu. Huyu mtu akikuja, akiingia, mchungu mchunge. Huyu mtu mchunge. Asanteni sana.